wapendwa, ndugu mtazamaji wa chaneli nzuri kabisa inayopendwa na kila mtu ya Veronela Urembo na Fashion. Yani ukikosa hii chaneli, nitakuwa na mtu wa ajabu. Karibuni sana sana kwenye hii chaneli. Hakikisha tu unabonyeza lile neno lililoandikwa subscribe. Maki itatokea kengele, bonyeza na ile kengele. Ile kengele itakusaidia ninapotoa tu video mpya. Unapata taarifa. Yani utafuatilia video zangu zote ukibonyeza ile kengele. Karibu sana. Pia like video. Hivyo nzuri hivyo, usilike my dear, like video. Pia unaweza kushare na kwa rafiki na yeye akaona vitu vizuri kama unavyoviangalia wewe. Karibu sana. Angalia hii video mwanzo hadi mwisho.